ukiangalia wanaoathirika wengi ni watoto wa jamii yetu. Na tukaona tumejibidisha, tunaenda mashule kufundisha, tunaenda kwa jamii, lakini tukaona kiungo muhimu ni kuwashika hawa viongozi wa dini, kwa sababu wao wako misikitini, wao ni wazazi na wanaokwenda kuswali ni wazazi na vijana pia pale. Kwa hivyo tukaona ni muhimu tuwaelimishe wao, wakitoka hapa wakenda na wao wajue watangaza nini kule chini mashinani. Wajua anayeumia zaidi ni mama nyumbani. Kwa hivyo pia tumesema baada ya kuwafundisha hawa tunaleta maustadh ambao pia tutawafundisha kama kina mama, wajue athari za drugs ni nini, wachukulie umuhimu. Kwa sababu watu hawachukulii umuhimu, hawajui mtoto anaenda wapi, mtoto anafuatana na nani, mtoto anaenda shule kujulia hawaendi, madhara ya maongoka, madhara ya hard drugs hizo kama nyingine miraa, sigara, vitu vovote ambao ni drugs tunahatarisha. Tunawapa training ya kuonyesha wafanye vipi na waongee vipi na watoto. Na hakika nafikiri ulimwengu mzima wajua kama mongoka ndio imeathiri watoto wetu wale wadogo kabisa, kwa sababu miraa inaliwa openly. Hakuna ambazo ziko kwenye ninio neighboring hood, kwenye majumba center of ninio, majirani watoto wanaona, si mama, si baba, si mtoto ameshika mfuko wake anakula, anatafuna kama mbuzi. Yule mtoto anaona haina madhara yote, na yeye pia anaigiza, anachukua na sampuli ile ile. Ndio tunajaribu tuweze tutapunguza vipi haya madhara yasienee mitaani. Mwanzo lengo kubwa la kuonyesha kuhusisha viongozi wa kidini kwamba huaga mwanzo tunaamini sana na mambo ya kuzuia, prevention, kwa sababu hatutaki sasa tungojee paka tatizo limefika, paka limefika ile kiwango cha paka tupeleke watu kwa rehab. Lakini hawa watacheza wana bigger role ya kufanya upande wa prevention, kwa sababu kama tungekuwa tunashikana mkono tangu kitambo kuzuia vijana wetu wasianze katika kujiingiza katika hii madarati, basi hata ile idadi tulisahii ingekuwa labda iko chini. Kwa sababu tukiangalia Mombasa County, tatizo kubwa tulionalo sana hapa ni utumiaji ya hizi tunaita hard drugs, kina heroin. Hizo ndio tatizo kubwa sana ambapo sasa ukilinganisha na county zote, basi Mombasa County iko mbele katika utumiaji wa heroin. Kwa sababu ukiangalia heroin hapa Mombasa, tuko na watu ambao wanatumia heroin zaidi ya 1800 kwa sasa ambao tunapoongea. Na tunaamini kwamba tungekuwa tuna uhamasaji uzuri, tungekuwa tumezuia vijana wetu, kwa sababu ukiangalia hata kulingana utafiti tumefanya, utumiaji wa madawa ya kulevya yameanza katika umri mdogo sana. Tuko na watoto ambao wapata wa darasa hata la 4 kuanzia darasa la 4 miaka 10 watu wameanza kutumia mihadarati. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kama viongozi wa kidini tuweza kuelezea vijana wetu, hata kama ni wadogo, kuanzia wale hakuna hata kuanzia wadogo tuelezee kuhusu athari ya utumiaji wa mihadarati. Naomba viongozi wenzangu wa kidini na viongozi wenzangu ambao hawako hapa tuweze kulichukulia muhimu sana, kwa sababu ni swala ambalo kwamba limeathiri jamii ya Kipwani. Japo limeathiri Kenya nzima, lakini Pwani limeathiri zaidi. Pili, pia ningeomba serikali kwamba wale ambao kwamba ni law enforcers waweze kuchukua majukumu yao kama vile NACADA wanavyochukua, kwa sababu kila mmoja ana pati yake ya kufanya. Wale ambao kwamba ni polisi wana regulate zile laws, basi nao wafanye shughuli zao. Maana kuna wale ambao ni corrupt police wanakwenda kule kwenye madawa kulevya, badala kuwashika wanachukua kitu na wanaendeleza ule nini uuza.